Kizaazaa kilishuhudiwa hii leo wakati wa mazishi ya kijana mmoja baada ya baadhi ya jamaa na majirani kuvamia mazishi hayo kwa kile wanachosema ni familia hiyo kukataa kumpeleka kijana huyo hospitalini licha hali yake kudhoofika. Huyu hapa Ben Kirui na taarifa kamili. Hafla ya mazishi ya kijana huyo mwenye umri wa miaka 14 ilikatizwa ghafla. Jamaa na majirani waliojawa na ghadhabu wakifika mazishini sio kwa maombolezo bali kudai kujua kini cha vifo vya mara kwa mara vya watoto wa familia hiyo. Kifo cha kijana huyo kikidaiwa kuwa cha 4 katika miaka ya hivi punde. Nini ukatili? Mtoto hakuna hospitali alipelekwa. Mama mwenyewe anaambiwa mfungie kwa nyumba. Ati atapona kwa mapenzi ya Mungu, atapona je bila kwenda hospitali? Jamaa wa familia hiyo wanadai kwamba wazazi wa kijana huyo walidinda kumpeleka hospitalini kwa matibabu na badala yake kusisitiza kumfanyia maombi licha ya hali yake ya kiafya kudhoofika. Sasa kitu yenye hatujajua ni sisi wenyewe tutaishi tu kukuja kazi ya mazishi, watueleze bona. Okay, ni sawa tunasikiaga hao wenyewe ndagi hospitali, wanafuata maneno ya Biblia. Lakini tunauliza bona hospitali zikakuja? Juu kama huyu mtoto angepelekwa hospitali hangekufa. Majirani wanadai kwamba wamekuwa wakimsikia kijana mwenda zake akilia kila mara kwa maumivu, familia yake ikiendelea kusubiri miujiza. Kulingana na wao, familia hiyo ni wanachama wa kanisa moja mjini Nakuru, lisilowaruhusu wafuasi wake kutafuta matibabu hospitalini. He was always crying morning for him, but I don't know what happened. Mary Wamboi, mjuzi katika makaburi ya Nakuru Kusini, anadai kuwa amekuwa akishuhudia familia hiyo tangu mwaka wa 2014 ikifanya mazishi mara kwa mara. Babake kijana huyo akishika mori tulipotaka usemi wake kuhusiana na madai hayo. Kuna mazishi ilikujaga hapa, nikasikia ni ya watu wa Radan na wakazikana wakati hiyo sikusikia story mingi. Baada ya muda kidogo tena wakakuja wakazika mwingine. Hata hivyo mazishi hayo yaliendelea baada ya utulivu kurejea. Ben Kirui, Citizen, Nipashe.